John Kikunyambara, Dupe, Kinoti, Wage, Mukoro, Jibambe, Mama. Mauri Takataka, Jibwage, na tumbo lisiloshiba. Dupe, Baba, tulia, tulia, Asha. Tulia, tulia. Wepo za jinako, atulia hapo. Jinako iko kwa iba, shuli. Ati gondo iko hapo. Sasa unasema aje. Ulikatazwa kuingia basi zote, zote kwa hapo. Zameria zote. Sasa nitafanya aje bro. Afanya na unless ukue dem bro tajitupa. Unless nikue dem. Unless ukue dem. Kwa dem. Saka form. Chio chapi chapi mandirao. Ngeje mrembo. Sasa eh no no me pinje laki. Singi ya kitu. No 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 kwani sawi. Kitu. Ebu ngoja. Woni dem kweli. Ebu simama hapo kiasi kwanza.